Mapenzi ya kweli hayafagi, tena yapotei, ila yakosagi misukosuko. Tena yakosi paparazi, hao wanafiki, wanang'ata na puliza. Kukuta wanapiga kelele, alichopanga rabana hutimia, we waache waonge. Wesi unampenda sana, oh sana, sana Ficho. Ficho, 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 ficho. Anamlaumu shetani, familia nayo imemkalia koni, hawamtaki bandini, imejawa kisirani. Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha, usimjue mchawi nani. Usaliti wa we mama Small, unajua fika leo ni shughuli yangu, alafu umefungua shoga yangu kweli. Ndugu yangu, kwani wewe wasiwasi wako nini? Kuhusu hilo ondoa shaka. Tu unafanya hivi ndugu yangu sababu ya vikoba. Kesho vikoba, unajua maisha yetu wanawake. Bila vikoba inakuwaje? Nipambane nipate hela vikoba nipeleke mimi kwenye shughuli yako, yani haina shida. Yani haina shida kwa sababu mtoto tumemzaa wenyewe. Tumemlea wenyewe kwenye kijiji hiki. Leo anapata mume mimi nikose kuja? Kweli nakuja mama. Unajua nini? Shughuli ni watu. Na watu ndio wengi. Mkinifelisha shoga yangu. Mbona kazi ndogo imebaki? Wasiwasi wako wewe nini? Eh? Lazima ni wasiwasi. Alafu kingine mimi nitaleta ubaguzi. Angekuwa mwanao kweli ungefungua. Yaani angekuwa mwanangu ningefungua sababu nina msichana. Kwa hiyo sina muda mrefu. Namwachia msichana. Kesho vikoba, lazima nipate 200. Na huko kwenye shughuli mdogo wangu leo nakuja. Yaani hilo limeisha. Haya bwana, mimi ngoja nikuache ila usichelewe. Sichelewi mdogo wangu, sichelewi. Haya bwana. Baadaye. Haya. Ficho. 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 Asante. Shikamoo. Marhaba. Ah, jirani. Dadangu. Karibuni. Asante. Shikamoo. Marhaba. Marhaba, karibuni. Asante. Karibuni ndani. Ndani mda huu mama Hussein. Yaani mpaka sasa hivi hamja kuja kwenye shughuli. Kweli mtakuja kweli? Jirani yangu ndio tulikuwa tunamalizia kujiandaa hapa na mgojea zae amalize tuje zetu kwenye shughuli. Hey, tusije kwenye shughuli. Kwa nini? Maana kule hamna watu, nasema majirani zangu mmenisusia. Tunakuja. Nilikuwa na wasiwasi. Ila jitahidi ufike, maana usipofika unadhani Batuli atakuelewa? Nakuja mama, nakuja hata usijali. Haya mama, sawa. Haya. Haya. Haya bwana. Zai shogangu.
uje kwenye sherehe ya shoga yako. Yaani usipokuja nitajisikia vibaya kweli mwanangu. Si utakuja? Fanya haraka basi upendeze. Aya, tunaenda. Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei ila yakosagi misukosuko. Tena yakosi paparazi hao wanafiki wanangata wanapuliza. Wanapenda kukuona we ukilia kwaondo shere. Ayaya, tena wanajiita viboba yakikukuta wanapiga kelele. Alichopanga rabana hutimia, we waache waonge. Inawezekana vipi mimi kuolewa wakati nimpendayo yuko jela? Hapana. Yani nimekwambia sipokei simu yako kwa sababu hauna agenda ya msingi ambayo utakayoniambia. Ndio maana simu yangu ya mkononi sipokei. Yani nini ambacho hatuelewani sasa? Mimi ndio nilikuahidi nitakuoa. Lakini sasa nimebadilisha maamuzi. Mimi naruhusiwa pia kubadilisha maamuzi. Naoa mwanamke ambaye mimi nampenda. Siwezi kuwa kunishinikiza wewe. Sasa nisikilize. Nisikilize. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kuhusiana na masuala ya kuoa. Sawa? Mahali utoi wewe. Mimi ndo natakiwa nitoe mahali. Sasa mimi nimeamua kuoa mwanamke mwingine. Wewe sikutaki. Lakini kwa siku ya leo kilio chako singekuwa ni cha useni. Kilio chako kinatakiwa kiwe cha furaha kwa sababu unaolewa. Lakini mimi najisikia vibaya shangazi yako kwa sababu wewe bado unamfikiria useni. Shangazi. Ndio najua. Naelewa. Lakini mimi najisikia ni mwenye hatia sana shangazi. Mimi ndio nilomshawishi useni. Akajisalimisha kama polisi na astrologi ya kwenda South Africa. Batole. Wana memuwa mangi. Matuli. Ukweli kabisa mimi sijaua. Na wakati hayo mauaji yakitekelezeka, mimi sikuwepo kabisa eneo la tukio. Inawezekana ni watu wabaya ambao wanipendi. Wanataka kuniundia zengo nionekane mimi ni mbaya. Yes. Bandido. Ule sina nyata kwa mimi. Ule sina nyata mimi maneno yako. Uwe ni muwaji. Kabwela. Amesibitisha hili. Amekona kwa macho yake. Ulikuwa ni muangali. Walio muwa mangi. Batuli. Wewe ni mwanamke ambaye umefanikiwa kabisa kuteka hisia zangu. Umekaa upande wa kuume wa moyo wangu, Batuli. Na nikuapie kabisa Batuli mke wangu. Mimi nina siri nyingi ambazo nimeziweka, nimezificha. Lakini wewe ndio mtu pekee uwezi kuficha siri zangu, Batuli. Mimi sijaua, Batuli. Sijaua. Sijaua Batuli mpenzi wangu, na kuhakikishia haki ya Mungu mimi Batuli siwezi kukuficha. Bandido. Unanipenda? Yes, of course Batuli nakupenda. Nataka kuniahidi kitu. Nipo tayari.
Kunazo mmepata. Naomba kanisalimishe kwa polisi. Waambie ukweli. Kwamba sio muuaji. Nia yangu iko pale pale. Ya kutoroka kwenda South Africa. Bana. Bana nimetabaki na nani? Umeyade vingapi bandido? Kosegi misukosuko. Mke wangu, dunia inataka kuniadhibu. Na wewe pia umeamua kwa upande huo. Hivi kama wewe umechagua kutoniamini, unadhani ni nani anaweza kuwa upande wangu? Umetaka nijisalimishe, si ndio? Na kuahidi mke wangu, nipo tayari kufanya hivyo, lakini kwa sharti la wewe mwenyewe. Kwa kinywa chako nataka ukawaambie polisi waje wanikamate. Alichopanga Rabana hutimia. Wewe na kuahidi, nikivuka kwenye hili, nataka niwe mume wa ndoto yako. Nataka niache kuwa bandido na nitarudi kuwa Hussein. Nitaacha kila kitu na kutafunga ndoa. Lakini na kuomba kwa lolote mke wangu ambalo litakuta, tafadhali naomba nitunzie penzi lako. Ficho, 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 ficho. Ficho,